Msifu Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu, leo kama tulivyoanza kwenye utangulizi wetu wa misa, tunaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Aloisi Gonzaga. Nitawapitisha wazi katika historia ya maisha yake, lakini baada ya hapo pia tutatafakari masomo haya ambayo tumeyasikia. Tunaambiwa kwamba Mtakatifu Aloisi Gonzaga mwanzoni kabisa jina lake halisi lilikuwa Luigi Gonzaga. Kumbe hakuwa Aloisi Gonzaga tangu mwanzo. Na alizaliwa tarehe 9 Machi 1568 huko katika nchi ya Italia. Alifariki tarehe 21 mwezi Juni 1568. Kwa ndio maana tunaadhimisha kumbukumbu yake leo. Watakatifu wanaokuwa wengi huwa wanaadhimishwa siku waliofariki. Tukitaka kusema hiyo ndio siku walioingia wapi? Mbinguni. Na alikuwa na umri wa miaka 23. Kwa mnaweza mkafikiri mkaona kwamba alikuwa bado kijana. Alifariki na umri wa miaka 23 tu. Na alitangazwa mtakatifu mwaka 1726 na Papa Benedikto wa 13. Yeye ni mtakatifu mlezi wa vijana, wanafunzi na hata wagonjwa. Kwa nini ni mlezi au mwombezi kwa vijana? Ni kwa sababu kwanza yeye mwenyewe alikuwa kijana, miaka 23 ndio umri huo. Lakini hata kwa wanafunzi, ndio umri wanafunzi utafuta mpaka miaka 23, 24, basi labda wanaenda chuo kikuu mpaka 25 hapo. Kwa ndio maana kama una kijana wako, mtoto wako mwanafunzi, huyu ndiye mtu wa kumwombea. Mtakatifu Aloisi Gonzaga. Maisha yake kwa kifupi, naomba mniangalie. Mniangalie nyote, msiangalie kule. Maisha yake kwa kifupi. Yeye asili yake ni familia ya kifalme. Mtu akiwa anatoka familia ya kifalme, tunategemea maisha yake yatakuwaje? Yatakuwa mazuri. Mtu hawezi kuishi kutoka kwenye familia ya mfalme akawa maskini au akawa na uhitaji. Kwa sababu kwanza watu wanaleta vitu kupeleka kwa mfalme, si ndio? Naona. Sasa alizaliwa katika familia tajiri ya kifalme na alitarajiwa kuwa mwanajeshi kama baba yake, lakini alipokuwa na umri wa miaka 9 alianza kuhisi wito wa maisha ya kiroho. Wakati ule mtu alipokuwa anakuwa mfalme, mara nyingi ulikuwa unakutani mwanajeshi. Siku hizi mtu akiwa kama rais hatutegemea ataenda kupigana vita kushika bunduki. Inawezekana? Haiwezekani. Ndio maana wale mnaoangalia television, kukiwa na sikukuu kwa mfano au sherehe fulani kule Uingereza, mlimfahamu Malkia huyu alikuwa anaitwa Malkia baba yake na mfalme Charles alikuwa anaitwa nani? Elizabeth, sio? Elizabeth. Yeye alikuwa ni Malkia, baba yake ndiye alikuwa mfalme. Sasa Malkia Elizabeth amezaa mtoto wake ambaye ni Charles. Kwa Uingereza ina mfalme anaitwa Charles. Ukiangalia zinapokuwa ni sikukuu labda za kifalme au za kitaifa, utakuta kwanza amevaa kama mwanajeshi. Mishati hivi ina vishikizo na mikanda. Basi kwa unaona ni hivyo ndivyo kuwa. Na wale watoto kwa mfano hata wa Uingereza, kwa mfano watoto wa huyo baba anao vijana wawili wanaume, wote wamepita jeshini. Wote wamepita nini? Jeshini. Kwanza unategemea mtoto wa mfalme wa Uingereza ataenda kupigana vita? Ila sasa
ni kurudisha au kudumisha ule mtamaduni ambao wafalme zamani walikuwa ndio wanaongoza vita. Kwa mfano, ungelikuwa na vita, mfalme ndiye anaongoza jeshi. Sio kama siku hizi watu wakubwa wanabaki nyumbani, kama rais kwa mfano tutegemeende kupigana vita, au mkuu wa majeshi huyu tunayokuwa naye, hata siku moja hawezi kwenda kushika bunduki kupigana vita. Wale wakubwa wote wa jeshi wenyewe vita wanapigania mezani. Wanakuwa wanaona hali ikoje nini na nini, kwa hiyo wanachora kikosi kitaenda hiki kitaenda huku. Sasa nyewe wenye vyeo vya chini ndio mnashika bunduki kutembea kama humo, mnatafuta maadui. Tuko pamoja? Ndio maana hapa tumesikia kwamba yeye huyu Aloysius Gonzaga alitegemewa kuwa mwanajeshi kusudi irithi kazi ya nani? Ya baba yake. Lakini tumeambiwa pia kwamba hivyo alitegemewa kuwa mwanajeshi, ila yeye akiwa na umri wa miaka 9 alianza kuhisi wito wa maisha ya kiroho. Miaka 9 ni sawa na wale watoto ambao unakuta ni wadogo, basi wengine anajifanya kama padre, unakutana waungamisha wenzake sijui biskuti na kadhalika. Ndivyo inavyokuwa. Lakini maisha ya kiroho tangu utotoni yalikuwaje? Akiwa mdogo alikataa anasa za kifamilia. Na tutegemee kwamba ni familia ya kifalme. Kwa vitu kama anasa, kula, kunywa, tutegemee viko nje, si ndio? Lakini tangu akiwa mdogo alikataa. Na tunakwambia kwamba yeye alijitoa katika maisha ya sala, kufanya toba na huduma kwa maskini. Na kufanya toba kwa kweli ni kati ya vitu ambavyo alivisitizia sana. Na vile vile aliahidi usafi wa moyo, yani kubaki bikira, akiwa na umri wa miaka 9. Na umri mdogo tu. Kwanza najiuliza, mtoto wa miaka 9 kusema nitaishi maisha ya usafi wa moyo kwa miaka 9, alikuwa na uelewa mkubwa. Kwa sababu tunategemea miaka 9 watoto wetu wanakuwa darasa la ngapi? Labda la 3 Mtoto wa darasa la 3 au la 4 kusema kwamba nitaishi usafi wa moyo, maana yake sitakuwa na mahusiano ya kimwili na msichana yote, nitabaki safi. Kwanza sana kama anaweza kafikiri kwa umri huu. Tunategemea mtu akikuwa miaka 15 mingapi ndio anaweza kutambua mambo hayo, lakini huyu tangu miaka 9. Alafu huyu mtakatifu aliacha rasmi urithi wa kifalme na mali zote na kumkabidhi mdogo wake ili aweze kujiunga na shirika la Wajesuiti mwaka 1585 akiwa na umri wa miaka 17. Kwa vile yeye ndiye alikuwa mtoto mkubwa mwanamume kwenye familia za kifalme, wewe ndio unarithi kitu cha ufalme. Uwezi kwa mfano ukawa umezaliwa labda mko vijana 5 wanaume, huyu wa katikati au huyu wa kule nyuma kwamba achukue urithi awe mfalme. Nadhani hata kwenye mila zetu, kama kwa mfano baba familia anafariki, anayeketishwa kwenye kiti kuwa mkuu wa familia nani? Ni mkubwa. Hivi kitokea mkubwa labda asomeki, watampa mdogo, sio? Mako unaweza kuwa mkubwa lakini mtandao hausomi vizuri. Si ndio bwana? Kabisa inaweza ikawepo. Huyu hataweza kutuunganisha kama familia. Unafuta ukoo wanasema hapana, hebu tumtafute huyu wa pili. Wewe ukaa uko wa kwanza. Chapo mara nyingi wanawapatia wale wa kwanza. Ni sawa na wale wa mwisho ndio wanarithi urithi wa nyumbani, si ndio? Mara nyingi. Sasa kwa yeye tunasikia kwamba alikataa urithi wa kifalme kwa sababu alikuwa na haki hiyo. Akasema mdogo wangu nakupa haki hiyo. Na sasa akaenda akajiunga na shirika la Wajesuiti. Hivi sijui kama mnafahamu, mtu ukisikia wanakuambia huyu ni padre wa shirika na huyu ni padre wa jimbo, mnajua maana yake au tofauti zake? Basi nitawaeleza. Mimi ni padre wa jimbo. Mkubwa wangu kabisa kwa juu ni nani? Baba Askofu. Na padre unapopadilishwa lazima
ujiunge mahali fulani, kwamba ni jimbo fulani, sehemu fulani. Uwezi ukabaki, kwa mfano mimi nimepadishwa nikawa sina askofu, haiwezekani. Huyu anakuwa ni padre wa nini? Wa jimbo. Padre wa shirika sasa inakuwaje? Hapa kwenye kanisa letu Katoliki wapo mapadre wa shirika. Tukiwa tunataka kusema kwamba huko nyuma kuna watu walianzisha shirika, mfano shirika la mapadre wa moyo mtakatifu wa Yesu, au shirika la mapadre wa mtakatifu Vicenti. Sasa maana yake huyo mtakatifu labda aliyelianzisha hilo shirika alikuwa anaitwa Vicenti, kama ni mapadre wa mtakatifu Vicenti. Au inawezekana pia hakuwa mtakatifu Vicenti, ile shirika linajiweka chini ya mafundisho na maongozi ya mtakatifu nani? Vicenti. Kwa mfano hapa Tabora kuna mapadre kama wale Wahindi wa Ipuli. Wao ni mapadre wa Franciscans. Wanafuata maongozi ya mtakatifu Francisco wa Sale. Sasa wa Jesuit hawa na wenyewe ni mapadre, na mwanzilishi wa shirika lao alikuwa nani? Mtakatifu nani? Inyasi wa Loyola, ambaye huwa adhimisho lake huwa ni tarehe 31 mwezi wa ngapi? Wa 7. Kwa hiyo huyo Aloysius Gonzaga alijiunga na shirika la Wajesuit. Kwa mmeona tofauti, umeweza kufahamu tofauti kati ya padre wa jimbo na padre wa shirika vizuri sana. Kwa ndio akajiunga humo. Lakini wakati huo mlipuko wa ugonjwa wa tauni. Ugonjwa wa tauni unakuaje? Na ufahamu? Wakisema ugonjwa wa tauni ni ugonjwa wa namna gani? Mama mtajua, hujawahi kusikia ugonjwa wa tauni? Huwa ni ugonjwa wa mlipuko na unaua watu. Ni kama wanakuwa wadudu fulani wameibuka eneo fulani. Nakumbuka nikiwa nasoma India, kulikuwa na mji fulani unaitwa Surat. Wanasema kulikuwa na panya wengi, wakasababisha huo ugonjwa. Huo ni ugonjwa unaotokana na panya, inaweza kuwa panya au vitu vingine. Kwa hiyo inakuwa ni mlipuko fulani. Kwa hiyo Roma kulikuwa na mlipuko wa ugonjwa wa tauni, na yeye akajitolea kuwahudumia wagonjwa kwa mikono yake. Na yeye kutokana na kwamba alikuwa anawashughulikia hao wagonjwa, na yeye akakamatwa au akaambukizwa huu ugonjwa wa tauni, akafariki. Mnasemaje hapa? Ni sadaka kubwa sana. Ni sadaka kubwa. Mnakumbuka hii miaka michache iliyopita tulipokuwa na ugonjwa wa corona? Unajua watu walikuwa na ugonjwa wa corona, mtu angelipiga chafu hapa wakakuwa unaona watu wanakuangalia mara 2 mara 3. Sisi wenyewe tulipokuwa tunaenda kuhudumia wagonjwa Kitete, unaenda na sanitizer, unaenda na barakoa. Na usingeweza, ukienda hauna vitu hivyo, madaktari wasingekuruhusu kuingia wodini kwa sababu ya kufanya ya kujikinga. Hata tulipokuwa tunakuja majumbani mwenu, kwanza ilifika mahali tulikuwa tutembelea wagonjwa, kwa sababu ulikuwa unasema nikienda nikamhudumia sawa, na mimi nikifa. Au nye kati yenu kuna watu wanaopenda kufa? Tuko pamoja wapendwa. Sasa huyu kijana Aloysius Gonzaga, yeye alikuwa na wahudumia wagonjwa wa tauni, na akapata ugonjwa huo akawa amekufa. Sasa niwaulize nyewe wenyewe, tunajifunza nini kutokana na jinsi nilivyosimulia kwa kifupi historia ya huyu mtakatifu? Tunajifunza nini? Karibuni nawauliza. Nimeenda taratibu, nikihubiri taratibu. Mama mtajua ulisema kitu fulani. Tunajifunza nini? Hebu toa maelezo kidogo.
Ndio. Ndio. Mmesikia jinsi alivyotoa maelezo mazuri kwamba tunajifunza kujitoa sadaka. Kama kuna mgonjwa, basi tumhudumie, tusimnyanyapae. Hapa kwenye kigango chenu au kwenye jumuiya zenu mna wagonjwa wamo, ni wazi, ndio sisi tunakuja huko kuhudumia wagonjwa. Hata basi kama mwezua wapo, lakini wapo. Hii jumuiya mimi nimeshakuja mara kadhaa, hata mzee wakati anauma mimi sikuja hapa. Labda niwaulize swali jingine. Kuna familia ambayo unaweza ukakuta wana familia wanamnyanyapaa mgonjwa? Zipo? Zipo. Sasa niwaulize, mnadhani kwa nini kwenye familia watu wanaweza wakawepo alafu ukakuta wanamnyanyapaa mgonjwa? Kwa nini? Kwanza kuogopa kuambukizwa. Wewe wanyuma umesemaje? Ubinafsi. Toa maelezo kidogo. Ubinafsi yana maana kutokujitoa kwa ajili ya wenzetu au matatizo ya wenzetu. Tunajiangalia tu sisi wenyewe na jinsi tulivyo, basi hatuangalii wengine kwa matatizo walionao wala shida walizonazo. Ubinafsi. Tunajiangalia sisi wenyewe, hatuangalii shida za watu wengine. Sababu nyingine? Sababu nyingine? Haipo. Sasa fikiria, alafu watu wengine unakuta ni ndugu. Labda baba anaumwa, mwanamke anamnyanyapaa. Kama na biashara yake anaenda, anaweza kumkuta hata hajara hata saa 6 saa 7. Mnakumbuka nyie watu ambao ni wakubwa, miaka ya 80 ukimwi ulipoanza kuingia, na hasa ulipokuwa unaingia kwenye mji, kuna mgonjwa wa ukimwi, yani walikuwa nakutengea vyombo vyao. Nadhani nyie wakubwa mnakumbuka. Nadhani mnakumbuka kabisa. Kwa kama ni chakula unakuta kuna vijisani vyako. Sina hatari sana. Wengine wanakula alafu wewe unafanya ni unakula peke yao. Kwa hiyo tujifunze kwamba tujitoe sadaka, lakini tusiwe wa binafsi. Kitu kingine tunachojifunza, upendo. Kuwapenda watu wengine. Veronica, tunajifunza nini wewe ambacho unaona ni cha muhimu kujifunza kutoka kwa huyu mtakatifu ambaye ni somo wa parokia wa jumuiya yenu? Upendo, roho ya imani. Sawa kabisa. Lakini lingine na mimi niongezee kidogo, ni kwamba utakatifu haujalishi umri. Huyu alikuwa na miaka mingapi Alois Gonzaga alipofariki? Miaka 23. Amekuwa nini? Unajua mbele ya Mungu yani muda ni kama haupo, kwa sababu yupo hivi. Sisi tunahesabu mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, ni kwa sababu jua linatoka mashariki linatua wapi? Magharibi. Yeye Mwenyezi Mungu muda ni kama ni ule wa siku zote. Mlishasikia wanasema kwamba mtu mmoja alifariki. Sema watu wengi kadhaa walifariki. Sasa bwana mmoja akawa anapita makaburini. Makaburi sio tunaandika pale kwenye msalaba, kuzaliwa, kufariki. Sasa ukakuta kwa mfano mtu ameandikwa kuzaliwa mwaka 2000, alafu mtu huyo mfano akafariki mwaka 2100. Anakuwa na umri gani alipofariki? Miaka 100, si ndio? Sasa wakaandika sasa kwenye ile kaburi, kuzaliwa mfano 2000, kufariki 2100, umri wa kuishi miaka 80. Mnadhani maana yake nini? Umri wa kuishi miaka mingapi?
maana yake huyo mtu alivyoishi maisha yake na kujitoa na kufanya kazi vizuri, haikufika miaka 100. Yaani muda mwingine alikuwa anaishi tu hivi hivi. Sawa na mimi si padre. Kwa mfano niazimishe miaka 25 ya upadre. Kusema ni miaka 25 ya utume. Kwa sababu kuna kipindi unaweza ukafanya utume kwa mfano. Au nyewe wenye ndoa. Nafanya jubilei ya miaka 50 ya ndoa. Ila kuishi hasa ndoa yako ukakuta ni miaka kama 15. Tuko pamoja wapendwa. Yaani ukiona jinsi unavyoishi na mke wako na mume wako, sio miaka 50. Ukakuta ni miaka 15, mwingine 30 na kadhalika. Lakini kuna mtu mwingine, nakumbuka nishawahi kumzika mnovisi mmoja wa masista kule Kiparapara. Nikisema mnovisi unajua maana yake? Watu wa mabinti wanapokuwa na jifunzia utawa usista, kuna hatua. Hatua ya kwanza mtakaji au mkandidati, sinaenda hatua akifuta unovisi. Hatua inayofuata ni kuvaa nini? Shera. Labda kwetu tungesema kama ni padre, labda tungesema sio kama ushemasi hivi. Kitu tungelinganisha kama ushemasi hivi. Sasa huyo mnovisi alifariki kule Kiparapara. Naona. Akimsingi hakuwa mnovisi. Alikuwa na hatua hizi za chini kama mkandidati. Lakini wakasema tumzike pale kwenye makaburi ya masista. Nilipoenda kusoma misa pale, niliwaambia kwamba huyu binti alikuwa bado yuko hatua za mwanzo za utawa. Lakini unaweza kukuta mbele ya Mungu alishakuwa sister. Tumeelewana? Bado hajafikia usista, ila maisha aliyokuwa anayaishi na matendo yake mbele ya Mungu alishakuwa sister tayari. Kwa ndio maana tunasema kwamba utakatifu vile vile haujalishi umri. Unaweza kukuta mtoto wa miaka 10 kama hapo ameshakuwa mtakatifu, lakini mimi na wewe na umri wetu hatujakuwa watakatifu. Tena kwanza watoto wengi ni watakatifu. Unajua mtoto mpaka miaka 7 anakuwa ametenda dhambi gani kubwa? Naona. Kwa hiyo utakatifu haujalishi umri. Lakini vile vile ye mwenyewe huyu tulivyosikia Aloysius alikuwa mtu wa sala, mtu wa kufanya toba. Lakini kitu kingine tunachojifunza, kujikana na kuwa mnyenyekevu. Tumesikia alikuwa baba yake alikuwa tajiri na alipata urithi na kupata ile hadhi ya kuwa mfalme, lakini yote aliyakataa kumpa nani? Mdogo wake. Sijui ni wangapi sisi tunaweza tukakataa hilo. Mpo mnaweza kuikataa hiyo kwa hali ya sasa? Maana kwa mfalme unaandamana na heshima, cheo pamoja na nini? Salio, si ndio maana yake? Na watu kuja kuabudu baba mfalme. Hata kama siku hizi marais wanakuja wanamwona mfalme na kadhalika. Kumbe, lakini tumeliongelea kuwahudumia watu wenye shida. Sasa hivi nyinyi hapa ni waulize kwenye jumuiya yenu mfano au kwenye kigango chenu, katekista na wengine mlioko hapa. Mfano akawepo mtu mgonjwa kwenye kigango, hata jumuiya kama hii. Huwa mna utaratibu wa kwenda kumsalimia? Flora, huwa mna utaratibu? Ndio. Huwa mnapanga mnaenda kumsalimia? Basi muendeni na kitu cha namna hiyo. Lakini maisha ya utamaduni wa kusali, nani hapa huwa anasali sala za usiku? Za usiku ndio. Kwa sababu asubuhi tunakuwa tunakimbizana mnaenda makazini. Nani hapa ambaye anasema kusema ukweli, mimi kila jioni labda ikitokea zaro huwa nasali sala za usiku? Amsha mkono. Amsha mkono, usifanye hivyo. Amsha mkono kabisa. Okay. Kama usali usijisikie vibaya, ila anza kusali leo kutokana na nini? Na mfano wa mtakatifu nani? Aloysi Gonzaga. Kuna mtu mwingine anaamka asubuhi kama kuku
kurudi kulala jioni analala kama mbuzi. Tuko pamoja. Na hasa ninyi, hebu muangalie hawa watoto. Mnaona hawa watoto? Hawa ukiwa hausali na wenyewe wanakuwa na tabia ya kutosali. Ukiwa unasali utaweza kuta mtoto kama yule aliyeshika mtoto. Kwanza huyo ni mkubwa. Anaendesha sala za asubuhi au za jioni. Wewe binti shika mtoto. Una miaka mingapi? 14. Uko darasa kidato cha kwanza. Ya, huyo ni mkubwa sana. Darasa la 3 watoto wanaendesha sala. Lakini usafi wa moyo pia imeisha liongelea. Basi, kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya mtakatifu huyo tuige haya mazuri. Na ndio maana tumesikia kwenye somo la kwanza Ibrahimu anaitwa na Mwenyezi Mungu, anaiacha nchi yake, anaambiwa aende kule alikoambiwa na Mwenyezi Mungu. Anatii. Huo ni kuwa mtii na kufuata maongozi ya Mungu. Lakini tumalizie na somo la Injili ya Marko. Tunaloongelea Yesu yuko ndani anafundisha, tuseme kama kwa mfano ndivyo hapa ndugu zake wanafika kama pale hawakuweza kuingia ndani, wanamtuma mtu, bwana tuko hapa, mwambie huyu Yesu ndugu yetu tunamtafuta. Aliwapa jibu gani? Aliangalia hivi kulia, akamwambia wanafunzi wake angalia na kushoto, akasema hawa wanaoshika mafundisho yangu, wanaoyasikiliza na kuyaishi, ndio nani? Ndio ndugu zangu. Kwa maneno mengine, Yesu anataka kutufundisha kwamba tukiwa tunaishi Injili, tukiwa tunaishi maisha safi ya kimungu, sisi ni ndugu zake na nani? Lakini kama tunaishi kinyume, sisi rafiki wa nani? Rafiki wa shetani. Sasa kati hiyo nani anapenda kuwa rafiki wa shetani? Yupo kweli? Msifu Yesu Kristo.